Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini. Sina shaka hujambo na unatutazama kwa uzuri popote ulipo kupitia kingamuzi cha Azam namba 470. Lakini pia wewe ambaye unaweza kupata mtandao wa internet ila kwenye kisimbuzi, kishkwambi, simu janja, kompyuta mpakato, lakini pia hata kompyuta mezani na chochote kile ambacho kinakuwezesha kuingia mtandaoni, unaweza kuandika Tumaini_TV katika YouTube na subscribe, na utakuwa unatutazama moja kwa moja mubashara ama live kutoka studio hizi za Tumaini Media hapa Tabata, jimbo kuu la Dar es Salaam. Pamoja nami ni Areta Leonard Simon kutoka parokia ya IPTL Mtakatifu Ambrose, ndio somo wao jimbo kuu la Dar es Salaam, kwa Baba Paul Sabuni Mboje ambaye pia ni mlezi wa kipindi chetu hiki, bila shaka iko mbele ya runinga wakati wakitutazama. Mimi ni Gauden Sierra. Leo tutazungumza juu ya novena ya huruma ya Mungu, na kama unavyotazama mezani hapa tuna ugeni. Ningependa Areta leo nimtambulishe. Lakini basi tuanze kwa sala na baada ya hapo utatoa utambulisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Yes. Karibu Father. Asante sana. Leo tuna Father Justin Mbwale. Father, karibu. Tupo, unatokea Makongo juu. Yes. Karibu sana. Ya mama yetu Rosali. Mama wa Rosali. Makongo juu. Okay. Karibu sana Father. Tunafurahi kuwa nawe na tunamshukuru Mungu kuwa nawe. Na tunashukuru umeitika wito. Karibu sana Father. Tunaongelea novena ya huruma ya Mungu. Ilikuwa tuendelee bado na picha ya huruma ya Mungu. Tukasema tukatishe picha, tutaendelea baada ya sikukuu ya huruma ya Mungu, kwa sababu tuna Jumapili 3 kabla ya Pasaka. Kwa tukasema hizi Jumapili, kwa vile Ijumaa Kuu tunaanza novena ya huruma ya Mungu, basi tukasema inapendeza tuanze hizi Jumapili 3 mtueleze maana na sababu ya Bwana Yesu kusema tusali novena ya huruma ya Mungu, na Bwana Yesu kwa nini alimfundisha Mtakatifu Maria Faustina novena ya huruma ya Mungu siku 9. Hiyo ipo ndani ya ibada ya huruma ya Mungu. Na Father, niliona ipo kiliturujia sana, na novena zote 9 zipo pia. Maneno haya ya Bwana Yesu tunapata pia kwenye Biblia takatifu. Kwa ndio maana nilisema haya mambo yako kiliturujia sana. Kwa hiyo wanahitajika mapadri waje watuelezee, waje watufundishe. Karibu sana Father. Kwenye ibada yao. Asante sana. Tunasema mapadri ndo kwenye ibada. Faustina alikuwa. Oh yeah. Sehemu kubwa. Father, yes, Father, karibu sana. Karibu sana. Kama unaweza kuwahi kupata karatasi au notebook au chochote kile na kalamu. Kaa tayari kuandika kile ambacho kitakuwa kinaelezwa na baadaye. Kwa kweli nawaalika wafanye hivyo. Kama muandaji anasoma, anasali na baadaye anakileta kwetu. Hatuwezi kujiaminisha kwamba vichwa tu vinatosha kuyaweka ya mambo. Haiwezekani. Lazima kuweka mahali ili tukisahau hapa na kukumbusha. Basi sawa. Karibu Father. Asante sana. Yes. Basi kama ambavyo tumekwisha elezwa, leo tunaanza novena wala mafundisho kuhusu novena. Novena ya huruma ya Mungu au novena kwa huruma ya Mungu. Nitaeleza, nitaigawanya kwenye sehemu 3. Sehemu 3.
Sehemu ya kwanza tutaona novena kama njia ya neema ambayo Bwana Yesu alimpa Sister Maria Faustina. Yes. Alete kwetu. Yes. Kwa hiyo tutaona hapo maana ya novena. Tutaangalia chimbuko la novena hata kwenye maandiko matakatifu liko sehemu gani. Okay. Faida yake kidogo. Lakini tutaona pia utofauti wa novena hii ya huruma ya Mungu na novena nyingine. Okay. Haziko sawa. Oh yeah. Kwa hiyo wewe unayotutazama hilo ni kuweke wazi mapema. Haziko sawa. Novena nyingine na novena hii ya huruma ya Mungu. Baada hapo tutaona muunganiko mwingine sasa. Novena hii imeletwa na Bwana Yesu. Yeah. Sister Faustina alipokeaje? Yeah. Na alitaka ianze lini? Na kwa nini ianze siku hiyo? Yeah. Na baadaye tutaanza sasa zile siku. Siku zile 9 kadiri ya vipindi vinavyoendelea. Yes, yes. Basi karibuni ndugu watazamaji na wasikilizaji. Novena kwa huruma ya Mungu. Tunasema moja ya njia ya neema aliyopewa Sister Maria Faustina na Bwana Yesu ilikuwa ni novena kwa huruma ya Mungu au novena ya huruma ya Mungu. Novena katika lugha ya Kilatini julikana kama Novem. Novem. Maana yake ni 9. Okay. 9. Okay. Hivyo tu. Okay. Usije kuniuliza baadaye. Mbona watu wana novena siku 70? Hilo swali silihitaji. Nimesema asili ya neno novena kwa lugha ya Kilatini Novem. 9, 9. Kwa hiyo ni mfululizo wa sala kwa siku 9. Okay. Kwa ajili ya nia maalum au kwa ajili ya maombezi ya mtakatifu fulani. Mfululizo wa sala hizo. Kwa ajili ya nia maalum au kwa maombezi ya mtakatifu fulani. Sasa utamaduni wa kusali novena una chimbuko katika maandiko matakatifu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza ya 13 mpaka ya 14. Pale kuna habari ya Bikira Maria na mitume walikuwa chumba cha juu wanasali. Ilikuwa ni kati ya tukio la kupaa Bwana na kabla ya siku ya Pentekoste. Hapo kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza ya 13 mpaka ya 14. Kwa hiyo hebu uona huo muunganiko. Sio jambo ambalo tumelitunga tu. Yes. Huko tutaona baadaye kwamba Bwana Yesu mwenyewe ndo alimpa Sister Faustina zile nia Yes. novena hiyo Bwana usali. Yeah. Kwa hiyo kumbe kuna chimbuko kutoka kwenye maandiko matakatifu. Novena imetoka huko. Sasa hizo siku 9 za sala ambazo Bikira Maria na mitume walizitumia kusali, ambazo kilele chake ni ujio wa Roho Mtakatifu, Pentecost. Kwa kweli ziliimarisha imani yao juu ya nguvu ya sala. Bikira Maria na mitume wakiwa chumba cha juu. Hizo siku 9. Kilele chake kilikuwa ni ujio wa Roho Mtakatifu. Sasa zile siku 9 mfululizo wa kusali hizo siku 9 ziliimarisha kabisa imani yao juu ya nguvu ya sala. Ambayo ni njia hiyo novena ni njia msingi kabisa katika kuomba neema na huruma ya Mungu. Mtu unang'ang'ana kwa siku 9 mfululizo. Unasali kwa nia maalum. Au unamtumia mtakatifu fulani. Ukiamini kabisa katika nguvu hiyo ya sala kwa hizo siku ngapi? 9. Kwa hiyo ni njia msingi, novena ni njia msingi kabisa ya kuomba neema ya Mungu na huruma ya Mungu. Sasa kusali novena, kusema ukweli, kuna matokeo yake. Kwanza kunatupa tumaini thabiti. Mtu unapoamua kusali novena kwa ajili ya nia maalum, si ndio? Yes. Kule tu kujisalimisha kwenye zile siku, kuachia moyo, na utashi. Kung'ang'ana na hiyo nia. Kunatupa tumaini thabiti. Kwamba sala ina nguvu. Na kwamba sala ikitolewa kusaliwa kwa imani hai, imani yenye macho. Maana sio tu kusali. Bwana tuliambiwa kuna novena. Kwa hiyo kama una jambo, hebu wewe tupanga tuanze leo, tutamaliza juma ngapi? Salini bwana, tumombe Mungu ni lazima tusali kwa imani hai. Imani yenye macho. Tukiwa pale siku za Alhamisi kwenye ibada ya kuabudu, kuna nyimbo tunaimba. Pale tunaona mkate. Lakini imani inamuona nani? Mungu.
Lakini kama umeenda tu hiyo Alhamisi pale kwenye ile ibada kwa hudu umeenda tu kwamba tuliambiwa twende kwa Mungu na tunasisitizwaga hivyo. Imani hiyo sio, haina macho. Kwa hiyo haitufai. Kwa hiyo kule kusali katika novena tunapotoa ile sala kwa imani hai yenye macho, kusema kweli sala zetu zinasikilizwa kabisa, na sio kusikilizwa tu, Mungu zinajibiwa. Mungu anazijibu. Mungu aliyetuumba sisi kwa sura na mfano wake, tunapomkimbilia hawezi kutuacha kabisa. Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 9, Yesu anasema mimi ni mlango. Mimi ni mlango. Mtu anayeingia kwa mimi, mtu anayeingia kwa njia ya mimi, huyu atapata malisho. Ataingia na kutoka, lakini atapata malisho kwa njia ya mimi, atajibiwa. Kwa hiyo kama kweli tunasali kwa imani thabiti, imani yenye macho, sala zetu zinasikilizwa, sala zetu na zinajibiwa. Lakini tukumbuke ni kweli sala zetu wakati wote zinajibiwa na Mungu, lakini sio mara zinajibiwa kwa namna ambazo tunataka sisi. Wewe unataka umlazimishe Mungu, bwana sasa hivi ninasali novena hii, nataka unijibu kwa aina hii. Hapana. Tunaweza kujibiwa kwa namna tofauti. Na lazima tuwe tayari kupokea huo kweli. Mungu daima anajua kipi ni bora kwa ajili yetu. Kabisa. Anajua. Sasa hivi huyu nimpe hiki. Nikimpa hiki atakitumia kwa ubinafsi. Mungu anajua kipi ni bora kwa ajili yetu. Okay. Kwa hiyo walau kwa ufupi maana ya novena na namna novena ambavyo inatusaidia sisi ili kuona nguvu. Sawa. Tunaweza kusema hivyo. Sasa nataka nikumbushe jambo hapa la msingi. Tumeelezana kuhusu novena, chimbuko lake hapo kwenye maandiko matakatifu na hizo faida zake, nikisitiza pia imani. Imani ni ya msingi. Nataka tuweke hili jambo sawa kwamba zipo novena nyingi. Zipo novena nyingi sana. Zipo nyingi. Na ni kwa ajili ya nia mbalimbali. Kutokana na mazingira ya mtu, mahitaji ya mtu. Zipo novena nyingi. Kuna novena kwa Mtakatifu Antoni wa Padua. Ndugu yangu Gao, ukipoteza saa hapo mtu atakwambia zama katika novena siku 9 muombe Mtakatifu Antoni wa Padua. Yeye ni kwa ajili ya vitu vilivyopotea. Kuna novena kwa Mtakatifu Peregrine kwa ajili ya watu wenye kansa, wanaosumbuliwa na kansa. Ukipata kansa tu, wale wenye matatizo, watakushauri muombe Mtakatifu nani? Peregrine. Muombe Mungu uponyaji. Kwa siku 9 mtu anazama huko. Zipo novena nyingi. Yaani hizo mbili ni mfano tu. Lakini novena ya huruma ya Mungu ni tofauti na novena nyingine. Utofauti wake unakuja wapi? Ni novena pekee katika kanisa ambayo haitokani na nia zetu. Badala yake tunasali kwa nia tulizopewa na Mungu. Huo ndio utofauti. Kwa mfano, nimesema tuna novena ya Mtakatifu Antoni wa Padua. Unapoteza kitu, unazama katika novena yako katika sala, unamwomba Mtakatifu Antoni wa Padua upate hicho kitu ulichopoteza. Ndio. Una kansa unazama katika novena yako, unamwomba Mtakatifu Peregrine. Ukiomba uponyaji. Hizo ni nia zinazotoka kwangu. Zinatoka kwa. Ila novena ya huruma ya Mungu nia zake zimetoka kwa Mungu kuja kwetu. Yaani ni yeye ndo ametupa nia. Mfano tu, siku ya kwanza Mungu anamwambia Stafford, walete watu wote kwangu. Hasa wadhambi. Wazamishe katika bahari ya huruma yangu. Mungu ndo anafanyaje? Anaelekeza. Nia hiyo anaileta yeye. Kumbe hizi nyingine sisi ndo tuna nia zetu sisi. Naomba hiki na sali hiki na hiki. Utofauti huo ni wa muhimu. Sasa kama nia novena hiyo ya huruma ya Mungu nia zinatoka kwa Mungu, itashangaza kwamba mtu huna mpango nayo. Itashangaza.
Utashangaa. Hata Sister Maria Faustina huko waliko kama tazama watu jamani, ni kwamba hamthamini au kuna nini? Kwa hiyo ni muhimu kuelewa huo tofauti wa novena ya huruma ya Mungu na novena zingine. Ni muhimu kujua. Sasa tuone hiyo novena ya huruma ya Mungu imemjiaje Sister Maria Faustina. Ameletaje kwetu. Katika maandalizi ya sikukuu ya huruma ya Mungu, Dominika ya huruma ya Mungu ni Dominika ngapi? Ya pili baada ya Pasaka. Katika maandalizi ya sikukuu ya huruma ya Mungu, hiyo Dominika ya huruma ya Mungu, Bwana Yesu aliomba novena, sala ya siku 9 kuanzia siku ya Ijumaa Kuu mpaka Jumamosi kabla ya sikukuu au Dominika ya huruma ya Mungu. Yeye aliomba. Yes. Hebu fikiria Mungu anakuomba jambo. Anaomba. Tumezoea kwenye tamaduni zetu tunasema mkubwa akiomba ni amri. Oh yes. Oh yes. Mkubwa akiomba? Tena mkubwa anayeomba ni nani hapo? Mungu. Nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Alafu watu wakubali. Kombozi. Alafu mtu huna mpango. Unataka nini tena? Inawezekana ni kwa sababu labda hatujui. Kwa sababu hatujui. Ndio hivyo tunaelimishana taratibu. Tunajua sana. Taratibu. Bwana Yesu mwenyewe aliomba novena. Sala ya siku 9 kabla ya sikukuu ya huruma ya Mungu. Aliomba. Kwa hizo siku 9 kila siku imepewa nia. Yes. Kila siku imepewa nia. Nakumbuka hapo juu nimesema tofauti ya novena hii na novena nyingine. Hii nia zake zimetoka kwa Mungu. Nyingine nia hizo zinatoka kwetu. Zinatoka kwetu. Kwenye hizo siku 9 kila siku ina nia yake. Ina kusudio la sala. Kila siku. Na nia katika novena hii zilitolewa kwa Sister Maria Faustina. Yeye ndo alizipokea. Yes. Nadhani mwanzoni wakati mnaeleza tunayo shajara hapa. Hapa ndo kuna utajiri wote. Mtu anayetaka kuzama katika bahari ya huruma ya Mungu ni lazima hajitahidi kuwa na lazima usome. Lazima ujitahidi kusoma hii. Hapo kipo kila kitu. Wameiona. Watoka wameiona. Namshikia. Dari ya Mtakatifu Faustina. Dari, shajara. Sister Maria Faustina alipewa hizo nia. Ni nia za sala zinazohusu binadamu wote. Zinahusu mapadre na watawa. Zinahusu roho za wacha Mungu wasiomjua Mungu. Yes. Yaani sijui wapagani mpaka na roho za marehemu alikopotoa roho wote waliojitenga na Mungu na kanisa. Kwa makusudi au kwa bahati mbaya, lakini sijui kama bahati mbaya zinakuepo. Ni makusudi. Kwa sababu hivi ndugu Gau, wewe unaweza ukakubaliana kuachana na jambo jema? Ndio wanasema mtu hawezi kujitenga eti na Mungu. Eti kwa bahati mbaya. Hapana. Yaani Mungu na uzuri wake wote amekuumba kwa sura na mfano wake. Ani bahati mbaya nijitenga na Mungu. Hayo ni makusudi. Kwa hiyo hizo nia zinahusu pia waliojitenga na kanisa na Mungu. Roho zenye upole na unyenyekevu, yaani mpaka watu wema. Hapo wameingizwa na watoto. Kwenye upole na unyenyekevu mpaka na watoto humo ndani. Roho zenye upole na unyenyekevu. Watoto humo ndani. Angalia watoto walivyo yani. Wanyenyekevu. Yesu kati ya watu ambao aliwahakikishia wamsogelee waende kwake, yani bila hata bila mawaha watoto. Waacheni watoto wadogo waje kwangu. Roho zenye upole na unyenyekevu. Nia hizo ni nia ambazo zinahusu
roho zinazoitukuza huruma yake. Huruma yake. Wapo ambao wanaitukuza huruma yake na wako wengine ambao labda kwa kutoelewa hawajaelewa na hawajapata nafasi ya kuitukuza huruma yake. Lakini kuna roho zilizoko toharani, na roho zenye vuguvugu. Hata kwenye maandiko matakatifu Kristo alikataa mambo ya vuguvugu. Hapana, ni au unakuwa moto au baridi. Vuguvugu ya huku na huku hii hapana. Tumila kuili hapana. Kwa hiyo unaona ni nia ambazo Maria Faustina alipewa na Bwana Yesu katika hizo siku 9 kwenye novena ya huruma ya Mungu. Hajajitungia. Hajajitungia. Wakati fulani mbona yani wewe kwenye historia nadhani waeleza elimu ya Sister Maria Faustina. Sana. Lakini wakati fulani unajiuliza haya mafundisho makubwa, hii teolojia kubwa ameipata wapi? Kama sio Mungu amemtumia yeye ili kutuletea sisi. Na alimwambia na kutumia ukiwa kama chombo dhaifu. Wakati fulani maana nikwambia askofu yule kwenye hii diary hapa mwanzoni kisoma anazungumza na Sister Esperance. Sister Esperance alikuwa anampeleleza. Anasema eti umesikia kuhusu Shajara. Shajara diary. Hiyo Sister Esperance ni moja ya wale watu ambao huzama ndani kabisa katika sala. Wale watu tunaoita sisi katika kanisa mystic. Yani anaingia ndani kabisa katika sala. Yeye anaamini muunganiko wake na Mungu ni kuzama huko. Mtu yuko peke yake kanisani unakuta ni macho tu na mdomo vinapepesa hivi. Unaweza hata kumgusa hivi hata asikii kitu. Kazama huko. Kwa hiyo anaamini katika dhania hiyo yeye anaingia kwenye muunganiko wa ndani kabisa na Mungu. Sasa nimuuliza, wewe umesikia chochote kuhusu dari Shajara? Unajua wewe unategemea kuambia kwamba nimesikia. Lakini yeye Sister Esperance anasema ni mafundisho mazuri na ya msingi. Sio kama yeye akaenda direct anaenda kwenye ujumbe. Ni mafundisho mazuri na ya msingi. Sawa? Yeye anawaambia watu wasiangalie sana elimu ya Sister Maria Faustina. Kwa sababu Mungu pia anazungumza na wafalsafa kwa lugha ya kifalsafa. Sio? Atazungumza na watu hali ya chini. Kwa hiyo kwa namna hiyo ili tu cha msingi wapate. Ndio maana hata Paulo wakati fulani katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 9 aya ya 18 mpaka 20 kule. Anasema nilienda kwa kundi hili nikawa kama wao ili tu niwapate. Nimeenda kwa wao wanaolia na mimi nimekuwa kama ninayelia ili niwapate. Kwa hiyo Mungu anazungumza na watu kadiri ya mazingira yao. Cha msingi tu awapate na ujumbe wake ufanyeje? Ufike. Kwa hiyo hizi nia ambazo Sister Maria Faustina anapewa hajajitungia. Zimetoka kwa Mungu kweli. Unajiuliza, yani kwa nini aje na haya mambo makubwa haya kama uwezo wake ni mdogo? Ni Mungu mwenyewe kwa njia ya Faustina ametaka ibada ya huruma ya Mungu ienee ulimwenguni kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Basi tulikuwa tunazungumzia hizo nia kwamba Sister Maria Faustina amepewa na Bwana Yesu mwenyewe. Sasa huyu Sister Maria Faustina katika hii shajara, katika hii diary walau kuna namba 2 ambazo zinazungumzia kwa wazi kabisa. Zinazungumzia kwa wazi kabisa kuhusu novena ya huruma ya Mungu. Kwenye hayo maandalizi kabla ya sikukuu ya huruma ya Mungu, salini kwa siku 9 naiomba hiyo novena. Namba 1059. Kwenye hii namba kuna maneno haya nasomeka hivi. Yesu ananiamuru nifanye novena kabla ya sikukuu ya huruma ya Mungu. Na leo nianze kwa ajili ya uongofu wa ulimwengu wote na kwa kutambua huruma ya Mungu. Ili kila nafsi isifie wema wake. Natamani tumaini kutoka kwa viumbe wangu. Yani sisi
viumbe wake. Tumtumaini Kristo. Natamani tumaini kutoka kwa viumbe wangu. Mhm. Himiza nafsi kuweka tumaini kubwa katika huruma yangu isiyo na kipimo. Mhm. Na nafsi dhaifu na zenye dhambi zisiogope kunikaribia. Sasa mimi hivyo mdhambi hivi, siwezi kwenda. Ndio huko. Na nafsi dhaifu na zenye dhambi zisiogope kunikaribia. Kwani hata kama zingekuwa na dhambi nyingi kuliko chembe za mchanga duniani, zote zitazamishwa katika kina kisichopimika cha huruma yangu. Sasa ndugu Gao, nareta. Unaposikia sentensi kama hizi, kwa nini usianze kujisikia furaha? Kabisa. Katika hali dhaifu hizi, hali tumaini jipya kwangu mzambi. Yeah. Na nafsi dhaifu zenye dhambi zisiogope kunikaribia. Mzambi na bembelezo. Hapa. Kwani hata kama zingekuwa na dhambi nyingi kuliko chembe za mchanga duniani, zote zitazamishwa katika kina kisichopimika cha huruma yangu. Kitabu cha nabii Isaya sura ya 1 aya ya 18. Pale kuna maneno haya. Tunaambiwa dhambi zenu ijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Si mambo haya? Oh yeah. Si mambo haya? Hata kama dhambi nisogelee. Yes. Kutoka nabii Isaya anatuambia. Sasa hapa Bwana 1935 anatuambia. Anasema kitu. Unaona muunganiko haya mambo yalivyo. Ndio maana hii teolojia ni kubwa, yani sio tu kwa yenyewe inajitegemea. Ni kwenye maandiko matakatifu. Kabisa. Kwa lazima tuikimbilie huruma ya Mungu. Novena ni ya muhimu, ni ya muhimu. Anaendelea. Namba 1209. Hizi namba mbili ndo zinasisitiza. Zinasisitiza kuhusu hiyo novena. Namba 1209. Novena kwa huruma ya Mungu ambayo Yesu aliniagiza niiandike na kuifanya kabla ya sikukuu ya huruma. Inaanza Ijumaa Kuu. Good Friday. Ijumaa Kuu. Shajara namba 1209. Kuifanya novena hii kabla ya sikukuu ya huruma ni desturi ya ibada kwa huruma ya Mungu. Yesu alimwambia Mtakatifu Maria Faustina, Sista Maria Faustina, natamani kwamba katika siku hizi 9 uzilete roho kwenye chemchemi ya huruma yangu ili ziweze kuvuta toka huko kutokana na nguvu na burudisho na neema yoyote wanayohitaji katika ugumu wa maisha na hasa saa ya kifo. Roho hizi ziletwe. Anaambiwa natamani kwamba katika siku hizi 9 uzilete roho kwenye chemchemi ya huruma yangu. Novena siku 9. Kwa hiyo sio kwamba Sister Maria Faustina amejitungia tu. Jamani, naweka siku 9 hizi kabla ya sikukuu ya huruma ya Mungu. Msali, muombe mzame. Father, na kwa nini tuanze Good Friday? Okay. Tunalisema hapa. Au kakagao mapumziko? Okay. Tupate pumziko kidogo. Yeah. Ingawa nitaka kuahirisha mapumziko. Lakini basi zinataka hivyo. Novena ina mguso mkubwa. Mtazamaji mpendwa, kama ambavyo tutangulia kusema mwanzoni kabisa kwamba leo tuna sikiliza mafundisho kuhusiana na novena ya huruma ya Mungu kadiri ambavyo imeandikwa, umeelezwa na Mtakatifu Sister Maria Faustina katika shajara yake, na kama ambavyo ametambulishwa kwetu, tuko na Padri Justin Mbwale, paroko msaidizi wa parokia ya Maria Mama yetu Rosari Makongo Juu, jimbo kuu la Dar es Salaam. Pana shaka wale ambao wameweza kuwa na notebook wameandika kile ambacho kinaendelea, na bado wataendelea hapa baada ya mapumziko mafupi, na tupate mapumziko hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wengine wanadhani mtoto mtakatifu ni kupoteza muda
ni upendo, yani nikikwambia katika kwaya hii kuna pea wewe. Na wao walikuwa wanawafundisha watu katika misingi hiyo. Sasa wale waliopata misingi kutoka kwenye huo mfereji hawasepetuki. Jamani, wanapendeza Mtazamaji, kwa Yesu ni raha Kuimba raha Uliniona toka mbali. Wake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba. Na mtazamaji, tumerejea kipindi Tumaini 33 kama ambavyo tunazungumza vipindi vya huruma ya Mungu, ibada ambayo imeshushwa na Bwana Yesu mwenyewe kupitia mtakatifu Sister Maria Faustina, na kaandika katika shajara ambayo ndio hii tunaitumia. Na wewe mtazamaji, kama unahitaji shajara hii kadri ilivyoelekeza Hareta, duka kubwa la Paul's Books and Media Center pale jirani tuna kanisa kula Mtakatifu Yosefu. Na wakikosa huko wanaweza kumtafuta. Atawaonesha zilipo. Okay. Karibu Father, tuendelee. Yeah. Basi tunaendelea. Tulikuwa tunasoma namba 2 za shajara ambazo zinaeleza namna Sister Maria Faustina alipopokea ujumbe kutoka kwa Bwana Yesu kuhusu novena. Tumesoma namba ya kwanza, namba 10:59. Na tulikuwa tunasoma namba ya pili, namba 12:09. Kwenye namba tumesema novena kwa huruma ya Mungu ambayo Yesu aliniagiza niandike na kuifanya kabla ya sikukuu ya huruma inaanza Ijumaa Kuu. Kuifanya novena hii kabla ya siku ya huruma ni desturi. Yesu alimwambia Mtakatifu Maria Faustina, natamani kwamba katika siku hizi 9 uzilete roho kwenye chemchemi ya huruma yangu. Anaendelea sema, kila siku utamwomba Baba kwa njia ya mateso yangu makali. Angalia hapo. Utamwomba Baba kwa njia ya mateso yangu makali. Kilicho tustahilisha sisi ukombozi. Ni mateso makali. Kila siku utamwomba Baba kwa njia ya mateso yangu makali. Na utaomba kwa njia ya mateso makali, utaomba nini? Utaomba neema kwa ajili ya roho hizo. Kwa hiyo unaomba neema kwa njia ya mateso makali. Ile sala inasema kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo, utuhurumie sisi na dunia nzima. Hawa kujikabidhi, mnaomba ukombozi, sawa? Neema ni uzima wa kimungu kwa kweli. Uzima wa kimungu. Kwa hiyo kwa njia ya mateso makali utaomba neema kwa ajili ya roho hizo ambazo utazileta kila siku. Kwenye zile siku ngapi? 9. 9. Baadaye utakuja kueleza namna ya kusali novena. Hapa nataka tuelewe novena hiyo ni nini ili kujaje. Kuna muunganiko gani kati ya novena na maandiko matakatifu? Ili sionekane kuna kutunga tu hapa. Sawa. Sister Maria Faustina anaendelea, anamwambia Yesu, sifahamu namna ya kufanya novena. Ni mwanzo. Tumesema elimu yake ilikuwa ndogo. Anasema ukweli. Sifahamu namna ya kufanya hiyo novena. Na roho zipi natakiwa kwanza kuzileta katika moyo wako wenye huruma. Sifahamu kwanza kufanya novena. Na hata roho ambazo natakiwa kuzileta hapo sizijui. Sizijui. Yesu anajibu, anamwambia katika namba hiyo 12:09. Akaniambia ni roho utakazo zileta kwangu nitakuelekeza. Nitakupa. Nitakuambia ni roho zipi unatakiwa kuzileta kila siku katika moyo wangu. Kwa hiyo wala usianze kuhangaika. Roho zipi ni kuna nini hapa nimetaji kwamba ni kwa ajili ya hawa, kwa ajili ya hawa. Zile ndo alizopewa. Lakini tutaziona vizuri wakati tunaeleza
ni zile siku ya kwanza mpaka siku ya 9 na zile nia. Okay. Hilo zipi zinaletwa wakati huo? Ulikuwa unaongea ile swali anauliza Ndio twende. Okay. Nikasema inafanana kidogo na majadiliano ya malaika Gabrieli na Bikira Maria kwenye kupashwa habari. Kupashwa habari ni kweli. Na yale yananogesha. Ukiona yani jambo la kiimani wakati fulani lazima lio lina maswali. Oh yes. Na yale maswali yanasaidia nini? Kutakasa nia. Oh yeah. Okay. Kutakasa nia. Purification of the intention. Yaani wewe huwezi tu kaambiwa kitu dakika 2 basi na hiyo. Hapana. Bikira Maria amekuja kukubali baada ya dialogue, majadiliano marefu ya kujua vizuri actually nia ya Mungu kwangu ni nini? Wasiwasi, mafadhaiko, ni kwa ajili ya kutakasa nia. Kutakasa nia. Kwa hiyo nia muhimu. Sawa. Unafananisha vizuri, ni kweli. Umeshazama katika huruma ya Mungu. Sasa kwenye hii namba tumesikia hapo Sister Maria Faustina anaambiwa na Bwana Yesu novena ianze siku ya Ijumaa Kuu. Na dada Reta ameuliza hapo, kwa nini ianze siku ya, kwa nini aliiteua ile siku? Siku ya Ijumaa Kuu. Kwa nini ianze siku ya Ijumaa Kuu? Novena inaanza siku ya Ijumaa Kuu kwa sababu tunakumbuka vizuri Bwana wetu Yesu Kristo aliteseka sana na kuuawa pale msalabani siku ya Ijumaa Kuu. Chanzo cha mateso ni nini? Yaani chanzo cha Kristo Bwana wetu kuteseka vile na kuja kufa pale msalabani siku ya Ijumaa Kuu ni nini? Yesu mwenyewe anasema, roho hizi ndio chanzo cha mateso yangu makali. Roho zenyewe ndo sisi hapa. Sisi hapa. Sisi maskini wa dhambi. Huruma ya Mungu ni kwa ajili ya uongofu wa ulimwengu, kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu, ulimwengu wote. Roho hizi ndio chanzo cha mateso yangu makali siku ya Ijumaa Kuu. Ndio chanzo cha mimi kufa. Roho hizi. Kutoka katika roho hizo, moyo wangu ulijawa na huzuni katika bustani ya mizeituni. Nakumbuka pale kabla hajakamatwa. Na ni pale bustanini Yesu alisema katika Injili ya Mathayo sura ya 26:39. Alisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi bali kama utakavyo wewe. Unaona fadhaiko hilo? Roho hizi ndo chanzo cha mateso na kifo chake siku ya Ijumaa Kuu. Na mafadhaiko yake yameanza siku ya Alhamisi kule kabla ya kukamatwa. Anapoyatazama yale mateso yalivyo. Na Father hapo Mtakatifu Maria Faustina alisema mateso ya Alhamisi Kuu ya Bwana Yesu ni tofauti na mateso ya Ijumaa Kuu. Lazima tofauti uwe. Nia ni moja. Lakini mateso yalikuwa tofauti. Kilele chake kinajulikana, ni ukombozi. Lakini unajua hata mwanzo, hata kabla ya Alhamisi Kuu, Yesu anapata mateso. Yaani vile wanamfikiria vibaya, kukataliwa kwao Nazareti. Anapita hivi huku anaondoka, anaenda hivi. Kwa maisha yalikuwa yana mateso yake. Wewe hapa dada Reta au Gau, pale nyumbani kwako una amani, alafu kila siku unasikia kuna watu wanakuvizia na nini. Yaani hilo ni teso, ni hangaiko. Ni mateso sana. Kwa hiyo mateso yake yameanza huko. Anasema roho hizi ndio chanzo cha mateso yangu hayo makali. Na ndio hizi zimesababisha mimi mpaka wakati ule naambia Mungu, yanataka kugafirisha huu mpango. Niachane nao. Sasa kwa kuwa kilele cha ukombozi wa mwanadamu ni mateso na kifo cha Yesu msalabani. Kilele cha ukombozi wa mwanadamu ni mateso yale Ijumaa Kuu na kifo chake. Yaani kwa kumwaga damu yake sisi tulio chanzo cha mateso na kifo chake tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Kilele cha ukombozi. Waraka wa kwanza mtume wa Petro kwa watu wote. Sura ya kwanza aya 18 mpaka 19. Nini? Tunaambiwa ninyi hamjanunuliwa kwa fedha wala kwa dhahabu. Mmenunuliwa kwa damu ya thamani. Unadhani damu inamwagika bila kuteseka? Ijumaa Kuu hiyo. Unaweza kupata hapa ile content ya Ijumaa Kuu ilivyo nzito kuhusu ukombozi wa mimi. Nimewanunua kwa damu ya thamani. Kwa hiyo kafara hiyo ya Ijumaa Kuu ni matokeo ya huruma ya Mungu.
Yaani mateso yale na kifo chake ni kilele cha ukombozi wa mwanadamu. Yes. Mpaka Kristo anatolewa kafara hivyo, anatukomboa sisi kwa mateso na kifo chake. Ni matokeo ya huruma ya Mungu. Yes. Tukumbuke mpango wa Mungu kumkomboa mwanadamu umeanza zamani, umeanza zamani. Tangu Ibrahim kule, toka kwenye nchi yako, nenda huku. Umekuja mpaka sasa anaamua kuja kumtoa mwanae wa pekee sasa. Ili awe kafara kwa jinsi wanadamu tununuliwe. Tununuliwe kwa damu ya thamani. Na kwa njia ile kafara sisi tunarudishwa tena kwenye mahusiano ya ndani kabisa na Mungu wetu. Na tunavikwa utukufu wa neema. Lakini sio automatic. Injili ya Yohane sura ya 1 ya 12. Wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Mpaka umpokee. Kumpokea kivipi? Hapo father tueleweshe hapo. Kumpokea kivipi? Kumpokea Yesu kwa kweli kuna ni namna yake ni pana. Tupe kidogo. Namna yake ni pana. Kumsikiliza katika neno lake ni namna ya kumpokea. Okay. Na neno la Bwana Yesu, neno la Mungu ni pamoja na devotion zake. Yani neno la Mungu kama lilivyo, kwa sababu neno la Mungu ni utashi wa Mungu. Yes. Ni utashi wa Mungu. Yes. Utashi wa Mungu. Yes. Ndio maana waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 3 aya ya 16 mpaka ya 17 pale tunaambiwa kila andiko lenye pumzi lafaa kwanza kwa mafundisho, kuwaongoza watu, kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe mkamilifu katika kila anachokitenda. Kila andiko lenye pumzi, neno kazi yake ni hilo. Neno la Mungu kazi yake ni hilo, kutufundisha, kutuongoza, na wakati fulani tukiweka majambo yetu mabaya linatuadabisha. Usiibe. Mbona ni shahidi? Usiibe. Neno la Mungu na kuadabisha. Na wakati fulani kutuadabisha kwake ni kwa kututisha. Ukifanya hivi hauendi mbinguni, ushaadabishwa. Kwa hiyo kumpokea Mungu kwa kweli, kumpokea Kristo kwanza katika neno lake, pili sakramenti zake. Okay. Sio? Sakramenti zake. Sasa kwenye hilo la kwanza la neno lake, unajua pale kuna maagizo na maelekezo mengi. Okay. Sasa kama Kristo mwenyewe anampa maelekezo Sister Maria Faustina kuhusu mambo ya huruma yake, kwa nini tusimsikilize? Kwa hiyo kumsikiliza pia Kristo kwa njia Sister Maria Faustina. Kumsikiliza Kristo kwa njia ya Sister Maria Faustina. Kumpokea. Okay. Tuzame katika ile ibada ya huruma ya Mungu. Ni lazima. Hii ni lazima. Ni lazima. Sasa wewe naeleza hapa kuhusu kwa nini naanza Ijumaa Kuu, naeleza hilo tukio la ukombozi wa mwanadamu. Elimu, sio? Kwamba kumbe kwa namna ile ya mateso na kifo mimi nimekombolewa, sio? Na kukombolewa kule ni matokeo ya huruma ya Mungu, mtoa mwanae wa pekee. Sawa? Ni huruma yake Baba. Amemtoa mwanae wa pekee, amepata mateso, amekufa msalabani. Na mimi nimekombolewa. Kwa nini nisianze kuitukuza hiyo huruma ya Mungu siku hiyo ya Ijumaa Kuu ambayo ni kilele cha ukombozi? Na ndio maana Bwana akataka anambia siku ya Ijumaa Kuu. Siku ya Ijumaa Kuu kwenye kilele cha ukombozi. Kilele cha ukombozi. Kabisa. Mateso, kifo. Kristo alimwaga pale damu. Ndio maana nimesema waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote. Sura ya kwanza aya 18 mpaka aya 19. Hamjanunuliwa kwa fedha wala kwa dhahabu, ila mmenunuliwa kwa damu ya thamani. Na kwa kununuliwa sisi tunafanywa milki yake. Tunafanywa milki ya Mungu kwa kununuliwa. Ila sasa ndio maana sio automatic. Wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Lazima kumpokea. Kama utaki. Huruma ya Mungu hiyo, huruma ya Mungu kwetu, Mungu mwenyewe amemtoa Bwana wetu Yesu Kristo ateseke, afe msalabani, atukomboe kwa kumwaga damu. Sio? Wewe huthamini na utambui hilo. Sasa tufanyaje? Na kama huthamini na ulipokea hilo, huwezi kuitukuza huruma ya Mungu. Lakini kwa wale wanaothamini, wanaotambua hilo tukio la Ijumaa Kuu,
siku hiyo wataungana na Sister Maria Faustina kwa ujumbe ambao Kristo ameuleta. Anzeni kuitukuza huruma yangu siku ya Ijumaa. Kilele cha mateso. Novena inaanza hapo. Novena inaanza hapo. Novena inaanza hapo. Tuitukuze. Agizo la Bwana. Kwa hiyo ndio maana baba kanisa limeweka kwenye sakramenti ya ubatizo ile kuna maswali yale unaulizwa, mnamkataa shetani manake ili kuonyesha kwamba mnakubali mnampokea Yesu. Vizuri sana. Na wakati kumeni pia ndivyo ambavyo watafanyiwa pia usiku wa mkesha. Ndio. Tena hawa wameanza mbali. Na unajua sio tu ile consent, yani sio tu ile agano na Mungu tunalifanya siku ile tunavyoulizwa maswali. Kwa kweli agano na Mungu tunaanza tangia ubatizo. Kwanza kwa kuelimishwa, hata kabla ya kubatizwa. Kwa kuelimishwa. Si tunaenda kwenye mafundisho. Oh yes. Mungu ni nani? Na unakubaliana nalo. Mungu ni baba yetu wa mbinguni ametukomboa. Baada ya kukubaliana na hayo na tukiona wewe kweli umeshaiva kwa sababu ni consent, lazima utuoneshe kwamba unakubaliana. Mwingine anakuambia mimi mafundisho yenu siyaelewi. Huyu hana mpango wa kumpokea. Nimesema namna ya kwanza ya kumpokea Yesu ni kwenye neno lake mafundisho. Neno lake mafundisho. Mafundishoni. Sasa. Kwa hiyo kama tayari unaanza kupokea mafundisho na baadaye kwa uhuru wako unasema nakubali kuanza matakaso. Siku ile ya misa takatifu tunahitimisha tu. Okay. Unamkataa shetani, namkataa. Kwa moyo na tena kwa mbwembwe na unasaidiwa na watu wengine. Kwa hiyo ile ni namna ya kwanza ya kumpokea. Sawa? Na ile inakamilishwa na nini? Hawa watu watapokea Ekaristi takatifu, kafara ya Kristo. Hii inayofanyika Ijumaa Kuu. Ekaristi takatifu. Okay. Yesu aliyekufa msalabani siku ya Ijumaa Kuu, yule kafara ile. Ndiyo inayopokewa pale siku ile. Yaani utofauti wa kafara ile ambayo inatolewa kwenye misa takatifu na ile ya mwanzo. Wakati ule hatukuwepo. Wale waliokuwepo walishuhudia ile kafara kwa macho. Waliona damu kabisa. Yaani live physically. Lakini na hii kafara inayotolewa kwenye azimisho la misa takatifu leo ni ile ile, isipokuwa hii ya sasa inafanyika kwa fumbo. Ndio maana tukishamaliza pale mageuza fumbo la imani, hapo macho yatazame, imani itazame. Imani ya macho, imani hai. Lakini ni kafara ile ile. Ile ya kwanza ilifanyika Golgotha pale mlimani, tena ilikuwa live. Na hii inafanyika Golgotha lakini juu altari. Sasa Sister Faustina alikuwa anaeleza aleta, yeye alikuwa anaona vile ilivyokuwa, yani yeye alikuwa anaona. Yeye alikuwa anaonyeshwa live. Alikuwa naye. Kwa hiyo kwa kusema ukweli, novena inaanza siku ya Ijumaa Kuu kwa ajili ya kwanza kuitukuza huruma ya Mungu. Kutukuza huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu iliyotufaidia ukombozi kwa kafara ya Kristo siku hiyo. Na yeye mwenyewe ndo alitaka, alipenda. Ndio maana yeye hatungi. Anambia muanze siku hii. Amefanya nini? Yes. Amefanya nini kwa ajili ya ulimwengu? Kwa ajili ya mwanadamu. Sawa Kwa hiyo tuelewe hivyo na tujitahidi kuitukuza huruma hii ya Mungu ambayo imetufaidia ukombozi. Novena inaanza siku ya Ijumaa Kuu. Ijumaa ni kilele cha ukombozi wa mwanadamu. Mateso na kifo. Wasababishaji wa hiyo ni sisi. Yes. Usimsingizie mtu. Ni sisi. Kwa hiyo tumeelewana vizuri. Yes. Maana yake kwamba Kristo bado tena anatutengenezea njia kabisa, anatuambia fanyeni hivi mtafanikiwa. Ndio, yeye anaomba itukuzeni na endeleeni hivi. Ndio maana tukianza zile nia siku ya kwanza, ya pili mpaka siku ya 9. Utaona. Mnaanza hapo licha ya kwamba ameshatukomboa, sio? Ukombozi ule matokeo ya huruma ya Mungu, sio? Tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Bado sasa anawaalika. Anawaalika tena. Nisogeeni katika bahari ya huruma yangu. Analeta kila njia, kila namna. Bado hatuachi. Na kwa nini hatuachi? Ukumbuke katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 18 mpaka 20 pale. Mwisho anasema tazama mimi nipo nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Hajatuacha. Yesu hajatuacha. Ndio maana anatuletea vitu kama hivi. Hata ukamilifu wa dahari. Mungu, mbona umeniacha? Hapana. Wewe hujazama huko. Kwenye huruma yangu. Hujazama huko.
Basi baada ya kueleza kwa nini tunaanza siku ya Ijumaa, sasa walau tuanze leo na nia moja Ya kwanza. novena hiyo katika siku 9. Walau tuanze siku ya kwanza tu. Tuanze siku ya kwanza. Bado dakika ngapi? Mambo Kwa sababu unaangalia muda afu una smile. Mtazamaji mpendwa wa kipindi Tumaini 33. Tuendelee. Yeah. Mwenyewe ataongoza muda. Sawa. Nia Bado katika bwana. siku 9 za novena. Nia katika siku 9 Za novena. Siku ya kwanza. Siku ya kwanza. Niwakumbushe tumeanza kule juu kueleza novena, sawa, kama njia ya neema ambayo Bwana Yesu alimpa Sister Maria Faustina. Tukaeleza kuhusu asili ya neno novena. ile 9. Tukaeleza chimbuko la novena katika maandiko matakatifu kama mnakumbuka vizuri. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Tukaeleza pia faida za novena. Na nikasitiza jambo tukumbuke utofauti wa novena za huruma ya Mungu na novena nyingine. Hizi novena ya huruma ya Mungu nia imetoka kwa Mungu mwenyewe. Novena nyingine nia zinatoka kwetu sisi. Na baada ya hapo tukaingia sasa tuone novena ya huruma ya Mungu iliyoletwa na Bwana Yesu kupitia Sister Maria Faustina. Tukaeleza namba 2 zile za shajara, sawa. Na hapo akaniuliza swali. Kwa sababu kwenye namba moja hapo Sister Maria Faustina anaambiwa aanze novena ya siku ya Ijumaa. Akaniuliza kwa nini Ijumaa Kuu? Tumetoka kueleza hapo kwa nini Ijumaa Kuu novena ianze. Na sasa tuanze nia katika hizo siku 9 za novena. Na leo siku ya kwanza. Mkumbuke hatuelezani juu ya kusali novena. Tunaelezana kuhusu novena. Novena tu ya novena. Namna ya kusali itakuja package yake hapa. Kwa hiyo tujue tunasali nini. Hii novena maana yake nini? Ituamshie hamu. Novena siku ya kwanza. Tukumbuke tulisema nia za novena zinatoka kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Sister Maria Faustina alimuuliza Yesu, mimi sijui kufanya novena. Na sijui roho gani nitazileta kwako. Ambia nitakwambia roho gani uzilete. Nia hizo. Siku ya kwanza, nia. Bwana Yesu anasema hivi, leo uwalete kwangu watu wote, hasa wadhambi wote, na uwazamishe kwenye bahari ya huruma yangu. Kwa njia hii utanifariji katika machungu ambamo upotevu wa wengi umenitumbukiza. Leo uwalete kwangu watu wote, hasa wadhambi, wadhambi wote, na uwazamishe kwenye bahari ya huruma yangu. Leo Ijumaa Kuu. Hiyo ndio Ijumaa Kuu, siku ya kwanza. Kwa njia hii utanifariji katika machungu ambamo upotevu wa wengi umenitumbukiza. Unaona wadhambi. Kuna muunganiko wa dhambi na siku ya Ijumaa Kuu. Utaona siku ya Ijumaa Kuu kwa nini na muunganiko na wadhambi? Kwa sababu ya kile nilichokueleza kwa nini siku ya Ijumaa Kuu. Kilele cha ukombozi. Siku nyingine utakuta mapadri na watawa Jumamosi. Kwa nini mapadri na watawa iwe Jumamosi? Kuna muunganiko kati ya hiyo nia na tendo lile la ukombozi la Kristo. Kwa sisi wa dhambi. Sasa kwa nini hii nia hii anaitaka Yesu siku ya kwanza Ijumaa Kuu? Walete watu wote kwangu, hasa wadhambi wote. Wazamishe katika bahari ya huruma yangu. Kwa nini? Watu wote. Hasa wadhambi. Maana yake ni ulimwengu mzima. Hapa watu wote sio tu wa Kristo. Wapagani, watu gani, wasio na dini, kama wapo lakini kama wapo. Sasa kwa nini walete hao? Hebu tuone kwanza mpango wa Mungu ni nini? Yaani mpango wa Mungu ni nini kuhusu ulimwengu na watu wake? Mpango wake ni nini? Waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya kwanza ya 10. Ndipo hilo jibu. Mpango wa Mungu ni kukusanya au kuvijumlisha vitu vyote katika Kristo. Bila kubakiza kitu. Kuvikusanya, kuvijumlisha vitu vyote katika Kristo. Mpango wa Mungu sio kutapanya watu. Sio kuwagawanya. Na wakati fulani hivi tunafarijiana kwa maneno mabovu mabaya ambayo siyapendi. Hata zile sala zinakuwa za kibaguzi. Mungu naomba mimi unijalie hivi na hivi, si na nini? Na wengine tunaimba mpaka nyimbo nasemaga. Anayekudharau siku moja atakusalimia kwa heshima. Yaani kuna namna tumesha mmiliki Mungu. Mungu ni wa kwetu, huyu mwingine wengine hawapo. Si wa kwetu.
Sijui unanielewa. Ya kweli. Au usijali, siku moja Mungu atakuinua, atawakandamiza si watu wengine nani. Sasa waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya kwanza ya 10. Mmesikia mpango wake? Mungu hagawanywi, yani eti kundi fulani limiliki wengine wasimiliki. Hapa mpango wa Mungu ni kukusanya au kuvijumlisha vitu vyote. Mbinguni na duniani chini ya nani? Ulimwengu wote. Sio kugawanya. Hawa hivi, hawa hivi. Tunapozungumzia huruma ya Mungu kwa kweli ni kwa ajili ya watu wote. Isipokuwa sasa baada ya maisha haya hapa duniani kinachofuata ni haki. Huruma iko duniani tu. Baada ya hapo ni haki. Kwa hiyo mpango wa Mungu ni kukusanya vitu vyote. Sasa kwa nini katika Kristo? Vikusanye katika Kristo. Kwa sababu Kristo ndiye kafara na upatanishi wa mwanadamu na Mungu. Yeye anasimama katikati yetu, mediator. Mpatanishi. Kati ya Mungu na huruma ya Mungu ili mtuma. Mungu huruma yake alimtuma mwanae wa pekee aje kuwa kafara, upatanisho kati yetu sisi na yeye. Ndio maana kama yeye ni mpatanishi, hata ile kukusanya vitu unasema ni katika nani? Katika Kristo. Mungu ajichanganye. Mungu ajichanganye. Mungu ajichanganye. Basi tunaweza tukamalizia. Yes. Tumalize. Tunapokaribia mfupa nyama inazidi kuwa tamu. Bakije. Tutaendelea. Bakije sehemu kubwa. Labda nyingine neno la kumalizia. Neno la kumalizia ni hili hapa, Ndugu zangu, kuchagua kutoitukuza huruma ya Mungu ni mpango binafsi. Kuchagua kutoitukuza huruma ya Mungu ni mpango binafsi. Pia kuchagua kwenda motoni ni mpango binafsi. Lakini tukumbuke hayo sio mafanikio. Hayo sio mafanikio. Tuishi hapo kwa leo. Naam, mtazamaji mpendwa, ni Padri Justin Mbwale, ni padri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ambaye anafanya utume katika parokia ya Maria Mama Yetu wa Rozari Makongo Juu, paroko msaidizi. Lakini unaweza kusema pia ni gambera msaidizi wa kituo cha hija, manake kile ni kituo cha hija pia. Kanisa la hija. Kanisa la hija. Basi pamoja na tulikuwa na Areta Leonard Simon kutoka parokia ya Mtakatifu Ambrose IPTL Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Wenzangu Meki Makali, Ichanganya Picha, likadhalika kule kurusha matangazo yupo Simon Peter. Tumshukuru pia Sister Leonora John Nganunga. Tumsahau pia Padre Paul Sabuni Mboji ambaye anatuombea kuhakikisha kipindi kinaendelea kusonga mbele. Mimi ni Gauden Sierra. Sina shaka tutakutana tena kipindi kijacho ambapo tutaendelea kuzungumza kuhusiana na novena ya huruma ya Mungu. Baba, tufungie kwa sala. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Jubilei 2025 mahujaji wa matumaini. Tumaini Media watie moyo ndugu. Asante Father. Asante sana.